Kipi? Hiyo roli. Twende. Sasa ita create jam hapo.
Kwa nataka mkuje na Jose. Jose. Hapa. Tunaomba nisaidie. Sasa kuna kuja hii side. Nikuja hii side. Msiniita nyinyi. Msiniita. Hii mountain. Sasa ingie hapa. Sasa lazima tusikue. Jaribu sasa tutashika. Itajiinua. Ndio nataka this engine ndio inafaa kuonyesha toa. Isonge. Isonge huko. Ndio sasa nimetoa mounting Sasa sijui tutaisukumia wapi. Kuna mahali tunaweza shika. Acha nione kama nitapiga jeki kutoka sawa. Nitoe jeki nipige tu mara moja. Sana. Kuna hizo. Inakaa ikae hivi ama hivyo vingine? Hivi. Sawa. Piga jeki nione kama itapanda. Sasa angalia kama inapanda, kama inarudi gari yenyewe ama engine. Nini inapanda? Kuna kitu ina happen kwa engine hapo. Bado. Bado sijaona kitu. Wacha nione kama nitafikia huku chini. Niweke. Inalenga. Inasonga jaribu Unajua nini yako pia inaingia? Nini? Hiyo yako pia inashika, lakini nataka tu ingie tu hizo mashimo zinafaa ziingie. Ziingiane? Hiyo ya katikati ndio niko na haja sana nayo. Imeingia? Ndio hii. Sinipo. Sasa. Kwa sawa. Hiyo imelenga hivyo. Nitaikuta na misumari. Nitavuta na misumari hiyo iko chanja. Iko sawa hivyo. Sawa. Hata ukisangoja watu kweli. Ama leo si Friday. Unajua niliamka nifikiria leo ni Saturday. Haya, tumetia kesho kwa. Leo si ni Friday. Kitambo. Ndio. Leo si ni Friday. Leo niliamka nifikiria Saturday ama ni hiyo. 16. Sasa nikiweka bolt utanifungia. Nifunge na hiyo na. Nitaanza kuchana safety.
ukisukumia chini venye ulikuwa umeweka naweza weka ile ya mbele. Nataka misumari zinatoka na chini. Alafu niweke. Umesema nut ni hizi? Lakini sasa zinatoka na chini hizi. Nataka kwanza tu. Alafu uanze na ile ya mbele. Acha niweke na huku juu. Hivyo niweke hii sasa ya chini. Sawa. Hata ningesukuma wewe uende uweke nifunge. Sasa hivyo naona nikiseti hivyo ile ya chini itakuwa rahisi kuseti. Sawa. Sasa ni seti. Kama iko huku juu. Gani hapa? Kama iko chini. Watu hawakuji bwana, hata nashangaa. Kwani pipe imefika? Kitambo. Hapo hakuna bolt unaona? Inafaa ikuwe kubwa kama hiyo. Wena yone akani nyuma takinyete. Yeni. Mwalimu kwaje? Poa. Tunang'ang'ana tu. Poa sana. Usioni? Sio. Ona. Na sio ati ni hizi. Sasa ni kama hii. Hii size sasa hii. Hapo kwa sound. Sawa, tuacha nifanye aje. Kama hii. Sasa hiyo imeingia. Si basi usukume chini venye ulikuwa umesukuma, niweke hii moja. Na sasa nataka niweke chini. Unajua zinafaa zitoke na chini. Ndio namaanisha, si ulikuwa umesukuma hivi. Niweke moja, tuweke hii moja. Ukisukuma side itakuwa rahisi. Wacha niweke hapa. So usukume, uniweke hiyo moja nifungange. Sasa wewe utafanya nikusetie chini. Set. Mimi. Niaje? Naona penye zinaenda. Unaiona? Unaiona? Haijafika? Imefika, lakini kale katikati kametoka. Kagani? Hiyo kale kamsumari katikati. Lakini kako penye kalikuwa? Kako hapo karibu na katikati. Imetokelezea juu? Yenyewe imetokea, nati imetoka.
Iko sawa? Funga. Lazima nikushikie. Ni kama nitaibembelea. Good. Iko chonjo. Unajua hiyo ndio itavuta sasa. Hii iko chini. Nimeona sasa saa hii iko sawa. Sawa, acha nikafunge.
malizia kufunga dakika 30